Kawan. Mume wangu. Poa. Za kazi. Kama unavyoona salama alhamdulillah. Safi, pole. Asante. Nakuletea chai. Haya. Asante. Umechafuka mwenyewe. Unajua tena niko kazini mwanangu. Pole mwana. Haya, asante. Sawa. Sawa. Yes. I see. Ngomba kitu mume wangu. Nakupenda sana. Najua nakupenda sana. Nakupenda sana mume wangu. Ujue sitamani ifike siku ama wakati imetoka jamii na tukaachana, tukatengana. Unajua? Yaani natamani tuishi hivi maisha yetu. Pia mke wangu, unajua kuna muda kaa nasema Mungu alijua kuniletea wewe. Yaani kila ninachofanya kwa kile chochote ninachojaribu kufikiria kwa kile ndio furaha sasa hivi. Natamani tokee siku tukatofautiana kama wewe utasawa. Haitotokea. Wewe Sahili wewe. Yaani umelala hapa, umeme ndani umekatika. Na unajua kabisa leo ni zamu yako ya kununua umeme. Halafu umekaa hapa. Unamaanisha nini mbona ununua umeme mpaka sasa hivi? Naomba nikanunue umeme. Salma, sikia nikwambie. Mimi hapa sielewi kabisa. Sema kuna mazingira fulani hivi na force. Jioni mimi la kwa umeme nikupa. Wewe hizo jioni hazifikagi. Yaani kila mara yani ikifika zamu yako umeme ni jioni. Mambo zenu? Poa, ndio nafanya. Samahani, naombeni hela umeme nikanunue umeme afanyie mtaendelea na mazungumzo yenu baadaye. Kwani wewe nimekwambiaje? Simekwambiaje mbona kwa sababu mstaarabu Salma? Simekwambia jioni nakupa hela yako. Nini sasa? Kwani hela umeme shilingi ngapi? 10,000, ana 10,000 ya umeme. Hajanunua umeme mpaka sasa hivi. Mimi nikajua si shilingi ngapi, kumbe 10,000 tu. Na kodi yako ikiisha hapa uhame. Hela yako umeme ushapewa. Yaani maana tena mengine ya nini? Vipi? Poa, inakuwaje? Safi ba mpenzi. Hebu uchukua na kwanza utie mfukoni, usitembee mtupu. Weka mfukoni izibe mapengo. Asante Aziza, asante sana. Unajua sijategemea, lakini asante kwa sababu ni sehemu kubwa sana. Nikubariki sana. Usijali ba mpenzi. Hauna nguo nikusaidie za kufua au ndo hizo tu? Nazo, lakini unajua Aziza, mimi na pia hata siku moja tukaongea hili swala la mahusiano na kila kitu. Kwa hiyo kwangu linakuwa kama jipya. We naye Sahil ushaanza. Yaani kuanzia leo kwanza sasa hivi mimi tushaanza. Yaani mimi na yeye tayari ushakuwa wapenzi. Ukitoa mguu wako naweka mguu wangu. Kwa hiyo mambo ya mapenzi usiwe na haraka sana, mimi nishakuwa kwako. Sawa, nimekuelewa. Hamna shida. Nilikuwa nafua hapa, kwa hiyo ngoja basi nikachukue zingine hizo nisaidie kufua sana. Usijali. Wewe lete tu, mimi nitakufulia, hata usijali. Aisha, shoga yangu, hivyo utakuwa kimya hadi lini?
Yaani sijui nisemeje, lakini nifanye kila kitu. Yaani unajua napitia, yaani sio nikwambieje. Unajua nikiongea na wewe saa zingine waga najisikia vizuri. Ujue mimi si dunia yote kama nimebeba mimi. Unasema hivyo. Kila nalolifanya aliendi. Na sijui atanifanyaje kuhusiana mimi. Nahisi mimi ni kama fungu la kukosa, unajua? Maana nimemwacha mume wangu kwa ajili ya mwanaume ambaye hata simjui kiundani. Na ujauzito, najua kiuhalisia ujauzito na mume wangu. Na aibu na hataki hata kunisikia. Chanzo ni hiyo mimba. Hataki hata kunisikia, unajua? Na ukiangalia ni ukweli, lazima afanye hivyo. Kwa sababu mimi tumekutana ni hata mwezi, labda tuseme ni mwezi, lakini tumeenda hospitali tumepima, mimi na ujauzito wa miezi 2. Kwa hiyo hanitaki hata kunisikia. Na sijui nifanye nini. Yaani najua unanielewa. Acha kulalamika shoga yangu. Mimi sipendi katika hali hiyo. Unaona mimi? Nakuona. Na baba Ayubu. Hivi ndoa yetu na miaka mingapi? Kama sikosei 4 hivi. Sio 4. 4 na miezi 8. Hivi unaona anavyonipenda vile? Hawani hasikii. Unajua bure tu. Hata unadhani ni yeye yule, ni akili yake ile. Irene. Shoga yangu. Nimemloga. Wewe Irene. Subiri kwanza unakifua, maana sio hapa na bwabwaja tu. Shoga yangu kaenda kunianika. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kama kifua nacho imeisha. Hapo sasa tutaongea lugha moja. Kwanza niambie, unataka kurudiwa kwa Ayubu wako au unataka uende kwa mumeo? Yaani kiuhalisia tu sasa hivi, yani nilipofikia mimi sitamani chochote kwenye dunia. Yaani nataka nirudi tu kwa mume wangu. Sitaki chochote. Hilo. Basi hilo limeisha. Ukiwa tayari niambie. Shoga yangu na mganga wangu huyo. Nikikupeleka wiki yako hii, namba yako inatoka Aisha, unarudi mjini dada. Kwa mumeo lele. Hatari. Mchawi kaba mdada mzima, kumbe mchawi. Uzuri wote huo jamani. Hivyo mtoto una nini? Asiambiwe shoga yako mwanga. Mwaji ujiheshimu basi. Yaani huyu mtoto kila kikao ninachokaa mimi nawe lazima awepo. Mdogo wako. Bana achana naye. Hakuna familia inakosa machizi, unajua? Basi ndio hivyo shoga yangu. Ukiwa tayari niambie nikupeleke, maana hapa kikao kisha. Ushachoka ndugu yangu? Mwanangu wewe sasa bwana, nimekumbuka. Juzi bwana hapa, juzi hapa kuna tukio moja limetokea. Nimemshangaa sana ndugu yangu. Kwa sababu kamtani kwangu pale nimesikilizia pale. Anatokea Salma. Salma mtu wa nyumba yako? Huyo Salma. Anatokea pale kaanza kuletea noma. Juzi hiyo nakwambia, kutoka pale kaanza kupiga domo. Kapiga domo bwana, ndio hela umeme Salma. Ukweli kabisa hapo unaponiona mimi pesa sina, ila kwa umeme mimi sina. Ila mpaka jioni mimi nafosia, kuna mazingira yangu fulani na force. So unajua zile? Salma ile anapiga domo. Kapiga sana domo kaka. Na kwa na mdomo yule. Oya. Sasa Mungu usaidia, katokea nani?
yake Aziza. Demjao Huyu tokea pale kuna nini? Yule Salma anaanza kuongea, oh, nina dai la umeme, huyu mbabaifu nini shilingi ngapi? 10,000. Dem kazama mfukoni, katoa 10,000 kanilipia, kwenye 10,000 nyingine kanipa mimi, bwana zuia. Nikamwambia lakini mimi natukubaliana nini bwana, wewe acha mambo yako bwana. Si unajua zile. Sasa kwa maana ni mswazi bwana, nao kumbe anakuaga na hela. Sasa unajua nini? Kweli. Sasa sometimes madusu kwa wanakuaga nayo. Sina sasa nini cha kuzingatia ndugu yangu. Umakini. Ni mwanangu na changamoto. Kwa nini umerakini kufikia hapa? Sijaelewa. Yai nyingi. Yai mtiti mwanangu. Kwa kuna nini hapa? Alafu usikute sasa sikuta dawa na mdau wake anamtendia kwa siku ndo kaja kuhudumia naye kama hivyo anakupa madusko yake. Yeye anampa demu wake, yeye anakupa yeye. La kweli. Yeye ndio kwa makini wangu yangu. Tegemea sana. Sikasema au ndugu yangu bwana. Anakauzidi, anakikauzidi, hamna ndugu yangu. Jojo. Niambie. Nimekuja kuitikia wito wako. Sahi. Mimi kama nilivyokuambia, nahitaji sana mtu mpweke. Natamani unielewe. Kila kitu kimesawa, siku moja itakuwa mwanangu. Nakuelewa sana Jojo, lakini unajua kuna vitu napitia katika maisha yangu sio vizuri kabisa. Vinanitafuna, vinanitesa sana. Kwa hiyo naweza nikafanya maamuzi lakini akawa sio maamuzi sahihi. Naogopa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba muda zaidi, nikae chini nifikirie, nione ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Naamini huenda nitapata majibu ya hilo. Unajua swala la mahusiano ni kitu kimoja kikubwa sana. Unajua Sahi. Mimi nitakupa kila kitu unachotaka. Nitakufanyia chochote kile unachohitaji. Naomba unielewe. Mbona pesa zinatafutwa? Zinapatikana babangu. Sawa. Mimi nakuelewa na najaribu kukuelewa sana. Lakini niko na ombi moja kwako. Naomba uzidi kunivumilia, usichoke. Uzidi kunivumilia. Naamini tutakuwa sawa. Jaribu kunielewa na kunipa muda zaidi. Sawa Jojo? Sawa. Kuhusu mke wako usijali. Mimi nataka wewe uwe sawa, alafu na mimi tuwe sawa wote. Sawa, asante kwa kunielewa. Nafurahi kuona pia unanielewa. Nifurahi na mimi pia. Unashangaa au kinachokushangaza kitu gani? Kono mko na polisi ndio. Sasa unajua unakutania? Mimi nina utani na wewe? Mimi sina utani na mtu kama wewe. Mimi nimemwambia afikisha ujumbe, umeshinda. Nimefikisha mwenyewe. Yaani nimempa usiku mzima, atakuhadisia. Huyo wanawake vipi hatari sana duniani. Ndio nimeamini. Na bado hujaamini. Tutaamini zaidi. Ngoja mimi kwanza nanichelewesha hapa, nataka nikampikie chakula huyu bwana, nije nimpe, nimlishe, ananipe vizuri. Giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda kweli, sasa naumia peke yangu. Giza la mapenzi, hakuna tena mwanga. Nilidhani ni wewe, kumbe ulikuwa dhana.
Vinicius Junior. Now this has to be. Shemeji. Kuna nini? Una matatizo gani? Mimi naogopa. Unaogopa nini? Naogopa sana. Sawa, unaogopa. Unaogopa kitu gani? Naogopa shemu. Tulia kwanza. Kaa. Kaa. Vipi, una matatizo gani? Panya. Panya shemu. Nimeona panya, mimi naogopa. Na? Shemeji, kelele zote zile kumbe ni panya? Ndiyo shemu, mimi naogopa. Hivi unajua sasa hivi ni mkubwa? Shemu bwana. Ndiyo, najua kama mimi ni mkubwa shemu. Ndio maana nimekuita chumbani kwangu leo. Unamaanisha kitu gani? Shemu, na mimi nataka leo kidogo tu shemu, ili nikutunzie siri yako. Hapana shemeji. Tusifikie huko. Tusifikie shemeji yangu. Nisikilize kidogo tu shemu. Hapana shemeji. Hivi nadhani mke wangu akijua itakuwaje? Hapa tupo mimi na wewe. Nani atakayeenda kumwambia? No. Hamna mtu yoyote anaweza kumwambia shemu. Tusifanye hivyo shemeji. Shemeji, lakini nakutunzia siri yako, kumbuka. Hapana shemeji. Mume wangu, unafanya nini chumbani kwa mdogo wangu? Hapana mke wangu. Mimi hapa ni shemeji, hapo ndo. Dada samani, kebo yangu sielewi tangu asubuhi, sijui ina shida gani. Kwao nilimuita shemeji aje kunisaidia kuangalia. Yaani kebo yake pale ndo kasema nije nimrekebishie, ndo nikaja, lakini hamna chochote mke wangu. Natangia lini mbele shemeji yako umevaa kanga moja hivyo? Yeye tu aliniambia kebo yake pale inasumbua umeme, ndo nikaja kumrekebishia, lakini hamna kitu chochote. Sasa shemeji, ndio kanisubiri sasa. Nimalizana ubiti afu. Sawa kama. Mdogo wangu, unajua kama nakupenda? Ndiyo dada, najua hilo. Hivi mfano nikiwa sipo, mume wangu, kuna kitu chochote anakuambia au anakufanyia huko ndani? Hapana dada, hajawahi kuniambia kitu chochote shemeji. Kama kuna kitu chochote anakufanyia au anakuambia, niambie, usiogope. Hapana dada, shemeji ni mtu poa sana na hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Basi sawa, kuwa makini. Ninapokuwa sipo, wanaume siku hizi hawaaminiki. Na kama nikiwa sipo, akikwambia kitu chochote, akikufanyia chochote, usiogope, niambie. Mimi dada yako, umenielewa? Sawa dada, nimekuelewa.
Hassan. Boss. Vipi? Safi, karibu. Asante. Vipi? Mbona uko peke yako? Mwenzio bado hajafika? Mwenzangu bwana, sijui kuna shida gani. Yaani sijamuona mpaka sasa hivi. Mimi ni mapema sana site hapa. Hivi mwenzio ana matatizo gani? Kwa kweli bado sijajua na shida gani. Wewe unavyoona nikimfukuza nitakuwa nimekosea. Kwa hilo boss, hiyo sijajua kwa kweli, hilo sijui mwenyewe utakavyoona. Ndio niko na kumaa tu mwenyewe hapa. Ila Waswahili mimi siwezi kumvumilia. Ila tuendelee na kazi. Tia mchana. Leo nitakuongeza posho. Bosi, nitashukuru sana. Leo nitakuongeza. Yeye mwache achelewe. Bosi, mtu wako. Sasa hizi giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda kweli, sasa naumia peke yangu.